Mtazamaji, kuna hii picha ya Charlene Ruto pamoja na Cecy Waweru ambayo inaendelea kutrend katika mtandao wa kijamii baada ya kutokana na dressing yake ambayo ameweza kundress. Mtazamaji, wa Kenya wameweza kumkosoa Charlene Ruto ambaye ni first daughter baada ya kufalia nguo ambayo kulingana na baadhi ya wa Kenya wanasema kwamba yaifaliwa na first daughter kwa sababu kama vile unaiona hapo kuna vile ambavyo imeweza kuachiliwa hapo mbele kidogo. Lakini mtazamaji, wa Kenya wengi wameweza kuizungumzia hili picha, wengine wakisema kwamba haina shida, ni nguo tu ya kama nguo zingine, lakini pia wengine wakisema kwamba kama first daughter anafaa kufalia nguo ambazo zina heshima. Lakini mtazamaji, wewe ningependa kukuuliza hapo katika comment section, unadhani kwamba hii nguo ambayo Charlene Ruto ameifalia ni mbaya ama haina shida yoyote? Nipe maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.